Kuinstall apps ni rahisi. Fungua tu Play Store. Ikisha fungua, type hapa juu Z Archiver. Bofia search, halafu itajitokeza. Chagua install. Mimi tayari niko nayo install. Chagua install. Fanya vivyo hivyo na MS Excel. Itajifungua. Finya install. Mimi niko nayo. We finya install, iji install. Hivyo tu umemaliza. Sasa unaweza kutoka Play Store u switch off data. Sasa chagua Z Archiver hapa. Ikijifungua, scroll hadi uone file yako yenye na jina yako ile nilikutumia. Hii hapa. Ikifungua, select extract here. Select replace. Alafu umemalizana na hii app. Sasa select Excel. Excel ndio utakuwa unatumia kila siku. Select Excel. Ikijifungua, unachagua ile file yako. Alafu itakuitisha password. Ukishaweka ile password, bas, umesha ingia kwa account yako. Automatic account calculations inafanyika zenyewe ya mwaka mzima na kuendelea.